نازله زي المترجم. watukufu wanza ni kawuko mastamili ya horibunga harma itashia hanu ya mbinuzu khairi na baraka fia wano mbende mesha mema doro mshira wano hanitipia rikawo mastamili ya horibunga watukufu wanza ngatu arutsa samaha hee dakika zenjeza harma sarabu zura njeza wange yuachibu stesa mazantu na sena niho liho owinji wa hanyu mchipanga haurili ndia ilirjeli hashirisha na wadzima ye masiru yangu abange watkufu dumbushia tumu jema khair ene bani ka dum jinda o nzum yar chagi ye kaso sifia rifungu tumu zijo rengo na ni zabaki abara itsina mo barshir zitinizi hondo leke mangoni mwanto ju samhi de mazali hao hoje mi fo hatu watkufanza izila da zinu wiso kama ni kawaida sim chiar mpango wa hatu danyi hada mpango wa hatu hema subala na majawabu masuali kao yuka ya mararu haina usiku hata nsiu magumira si ucho yuka ya masuali hatu yuka ansihi na mbikao hashendi haji mundo hanzi handu yehu ndaka hupando wa mwani lirande yu yu au kasi uti ni akirezi yuke wa hiya wawa yuke wa hiya wawa haizo ngarjo utara jambabi ili sijo la tsa talakika wana ulindi ya hanyo tipia mketayar ili ucho hendelea ni barama jia tuwa lewa wano utara jambabi barama jia ina mnika wika ansi barama ji hatu ya leo hamari kawaida arei hansi maswala hatu, maswala mararu kawa kwa chungi ndana wetekeleza leo ama kabli ya raha hata mjoka ujitarisha nyoti pia du sabi kima na mapunacho nilenge zetu saza hishma nilwishe marhaba menji harumai mwana msho hatu ikawo du ya chusa mhono ya buwe barama aji ya husu zi aktivite za hitu wa hii kwa liho rizaba banujana sha mrugu hisi ya ukanaga wanwa aminio kanari wa zingari ya funfu ikawo wa ipasari zingari abangebo onoja na hatara jorongwa wangu wandu wachibuja na ungabo wabeha ukaya wanza warenge lebambu wasedie mpangu kanga sirizani no abange karsu juwa yu wabili shaye wa handani abangasa sharifu abangebo hama hazamba abangu kana wanzu ya sedi wae mbawa ndio na ni mwana mshwa alama tama medisu wabahi haya azamba nchitekeleza na makomate li ya haya okay abangewa tukufanza na tu ngarjo sabikiri ngeze kiosa za hishma rigushirie mwana mshwa tukao do ya jisumbu na mwandu ya beheo msaada wa haya nozi tsa waza hensu ahili zishilezike na shiunu ama huligo ambari tsempungweshe si mwana mapunacho nao yu wajibu rigwa nisuka na wadala zijana rigisari guemi lango ya hatuna sinani wabatiki hata harara haina mbikao ngu amini kana etsa iliyo pasari ki harma aktivite zinji harma barna maji zinji nizoso kasifanshi hawa tinani abo risa rinji ya nziani ya ukayara zijana abo risa rehantize nimero mnugu jujua ya ripare iliriki wa zima nani iliriki shinde etsa ilisha uba arjeri mwaneseni zila tsa barna maji kao risa rizi alamisha arjeri zifani abangia watukufu luta sama hawa jau kayara mbiyan uka leo ngachu ubehai publicite ya usuzi aktivite arjuha leo ama Tabuza mwenje, mwenje uhibu kama tukubwa shetwan Habange ngarjo sabikira mbinu ka eka Eka Ok, abala san arige sati ni wai kredi Ujana Habange eka kamjaishi ya publicitele o ngamjuri samini Ni wajibu reitekelezeze samazatu pia Kamle rahara janjia ye Musoni fuwa husu kwa leo Habange wanukaudu wa kutoko wa zinkosa za jana Wajuri wanesa ezabira jana ikarne le au kanga utarajamu ya usuli bana majaja kuna choka karibu ni wanduao ukao ndo wenyu tu wakosa mwezi mwanama mustakima andani arjua bushiria somo njema ndo ukao kwa jafungua karibu shirewa jao mwanamsho hatu ya jitam kwa mwando hausedi ya mvuyu hausedi ya mali ilize activities za Kiswahili zeshi zendelee inamna lazimu ya wakati na budi kati nurudi ripale kaya rizamba ndo kaya izo activities za hatu nao izo za hao nasi ya uru kaya mbu watangane
zambuyu neze fikra neze mali ili yaidi za kawaida zijeze sura ya zibire hena mna ladhimu ya gugu mwahiweza mbamada wawo ngarjuwa shukuria kabla wejeja ni misada hao kawo tuzuruga ya gamuru wa shukuria shawusi kwa jana mfikiruka rikana masuala mararu wikawo emailia jibulo lezima kaja jibulo nilo ujushindari ni tarajamu kila jibulo leo sa sumoze komantele ila tujibulo ya ramba mbea ndiye ya ngozi ya kana na biada kabla ya jakwa letunda ya mtugona bandu ya hoa mbu ika ya dongo ika nzidu kawamba kamna shema hizo pia mbaka utarajamu shema ulamau waelezao yukaya ngozi ya kana mtumea adamu ika ya ngozi wakuu ngefanone mafu kudi mana wekao kama ngefanya tabuhithi kurenge maja mlo ukazaru mafu iwe kubi luku wekazaru mwe ngozi wotu kuba mkwa weka nzende zukaya hena namna mashaka wukoya kaya shengo zika mango zema fuyu ilole suwala wekao kajashinda la jibulo osikuwa jana hata mpakanda yao ya jibulo onroso mwaze komantari onroile wukaya wanuru wa somano nane ze kredi zivewa bandu ya hoa andu wajindia mpango ili shidiri hunde namna ya uweleso mpango ya wuke jaka nabudi katilo ushukuria rimpareni hajiku yukaya kiwajibu leo mwezi 18 ya uhansanya ze fikra na ze mvuyo ni ze mali ilili tualie inamna arajoka ubarna majisha ya feti ya henswa ili ya wanya nyasi wazewatu wazizahatu wekao ze mwezi nyuzi fanya hena mwaha ni wajibu waja au ya utanganya ya magora haraka wa hara kifu ilili barna majisha ze mwoza henswa ili hata mpakanda yabu besenga rujome nda njiaziani ya wandu wararu ya wararu kanga jipre kanga upremu watu wa nia wa churengaye nafasi wa nisokana kwa mustahili bada maji salamu tukufu zuki watu mashuhuli mahali musimu shuwa kaya mungu ni mwadu kawo uti ya shimunu haru mwantisa wakoza bada maji nje mahamada zinu bada maji mwantisi haya dukarimu mnashaya wena sehemu ya kishida ya mungu nalataki merci watu kufu mwadama kunacho mwela zimbole jenziani ni osi na baki nzima wea nabi ya behele hile suala wa yukaya nabi ya nabi na tuhaba nabi nabi ya hawa janzi ya nikabawa samba nataki sha nabi na baki nzima wa nabi ya niwe ok awu nzima ya rambokana nabi ya nga rambu janzi ya nabi ya nabi ya Aba kemri yabo ya zitekeleza bukaya nabi yaliwo hi ilirjo sebe nabi hata watu fanzani ni swala hatu la mwadula leo mwana mapunacho ngari linikao wanduweza sisabu wanduweza tare wanduikao hana beshele ya haku wanti pango na beshele ya juu warangu wa bandu wabasa oliho ni swala hatu la leo swala la tare ama Uli biri juzi. Juzi vanu. Watukufu ngajo yoka ya 2019 waka hendeli ya nichaguzi. Harumwensi hatu. Kaoze nichaguzi yuzo zire waha umro. Kaya mende mle leji wa makandida. Igwe kanzima. Igwe kanzima. Karanzao unami. Le dati. Waka hendele ya zehele. Zahe marais. 2019 odorambie nema kandida wakaheda harmasahelezo wakawangawi kawangabi wavumbue hena mna listi ya ndai na listi ya hansi listi ya fanani no senu na kakaja awodo wenyu chuja kwa baba abange kila ndimo mtarambie ele dati la kodi wa sevoti za 2019 ili kadati ndeni e makandida wakaheda harmasahele e wakawangabi e ndo na ndovi mwostaki ni kurorone kaziwa Sarara na daka kumi na mfukare, sarara na kenshi unandaru na rozi ya Leja pati lebo wenzamani, haya, haya, musalimu salamu Haya, koronese patiwa Jisari njia nziani, watu kufika ulo mrilunga ore, mwambia nindo Ya ukahara zumbra rambie, le dati, la kaya ze voti, zahewe, emarais ikao waka uchagulwa ikaya 2019 mdiyarambie le dati mdiyarambie ne makandida
wakahera amaze hele e wakawangabi e ndenendulule tamatsire bwezamani wanyezi sabu wa sawa diswe na kronoitsi benyene yatsubenye ya kronoitsi benyene ejo ridi bujaza aiwa aya mbani soja hodo mbani soja hodo sinyangu abo wotsi pia ngwa zijuwa wanungwa joka waka avoid abo rehansi ukaya wakaya hele za maraisi 2019 gunarabie le dati wakaya ze hele za he maraisi ya 2019 udurabie makandida wakaidarma ze hele izo e waka wangabi endo bina dobi ulama gino anwile aibu Bungwa chori hatina mo hatama hanir de ruses wale no wilo wilo wa sojo ko hanwa na bo kana dira dira bile watena bodo bano wale otiro ai bo kasibiri ibe kasibiri nai sabuzire bo za motizi nai kasibiri ilo e kasibiri nai sabuzire bo wale dati ilo ha o warwa hedar basa hede iso ngwa wow kesi hapa tu lazio ya njonjeza ndawe yo iyo njonjeza ndawe dakika ndaru sasiko wewe na kambi desaki ba kambi desaki alimradi kabla ya raha majabui jaja mna mapnacho ari toa ceremony za ndukaya sarto ni mero banu karsar jabanu mrungu no nziro ho joya ripar mrungu joa u ranzisha banu amadi mwana mshohatu achana ranzisha jano kaya alimtsaga Ritsaha secretement ele ha fanazo ko zahay ritsaha esteri mvumbuwe rivumbuwe no msale ka wajanuo aba yo li kila ri tsutsaha ya julara ha amange sena mbika ujo saidia zetsa mo zahen swai ho chimli fuawo nga jo kuzisa akawanda otsena ka jo kanalist richeri wa swili ko plus richeri wa tukuru e jo ka na nafasi ana kutabira ku tukuru nano wanuka o watu hanza watu tukuru ndo ka chimlisa ari kushese matabasha ili lebizamba zani merongi zore na sina mimi ya telna ngawe ya huri lati shanga ya kabona zile basa yinu mdogo chochua ye anzi she prive kaya mimi fulani bo zani go pia sare zani hatsi bara maji norobe miezi ngu rasirani etswa ili babire tsabu hizo kanjema shamu njuji wa zero ili titswamba kabatsi activite kauzi fanshi na kanzi mali ya kaibaki anungwa jali anungwa jibu ondo anungwa jibu okanya mbusanwa kavoti azali de akunda bonga majali kwa kawaya kavati ni kwazi nzuri ali swala ni mustaki karateri de swala jibu ngama rusiza mbuza usila ila dem kaya zevoti zinu chuzi amnakando ile ndo ni maswala au ile ndo ni maswala mbaba wanwalo kirizi wanwalo kirizi za maswala voti za vira juzi bumstakima sonti pieraone za kazi jiri rijuwao ngabantu ambao mnakando ile ndo bani jaza hili yauze voti jazara kazo jazi jazara kazo jazi afikiru kabane kadini ndo ngebadia ndo kosipa chini ashi kitibala ndo kosipa jazara kazo jazi
e krono yi sayuli wagaidao segundi memo wataalam akawa mjidunga ho luka ya zida kansa ngura sala kazana almole salalimu disazikaza kifu ewe nyutunda ngaranule uranzi ayanule wa uga bwa wachi ngaranule ule sala ukara kwa tsinda jibu bisho ndi ile jeze nomu muli tsubuna ndwa okay walijibu yoke tsina u zero wasi juyu rojo ule jeza eba kabo gabo banga bo yaba hiachi angalia na angalia ndo banga bo shileka banu ya connection ya kanim na reta banga bo ndikao ngamwisu kanambe se hanji ya hali ya la demo babi ya mbidi nsuchuwe ka hatimiz kaya wambo izo kartu ya wanga kadu haruma zela vidi wanga kadu haruma ye zeda izo segundi wahibu mwa hiwe nze amashi sabu kada shikishi yangi ya niso kumbo wangu wanuri za bangu ndia fungwe waka wangalu waka wangalu ndo mina ndo vi kamura jamba kumina randa le question li hisa li kazakifu ni logilo anule ngilo anule okaya question ale kaurli hansi okaya mri arabie ze voti za 2019 ya arabie le datika odo ze voti zo zakaya ndo arabie e makandida wa hidari masihele hizo e waka wangavi e ndo bina ndo ndo mle suale kawa wana makunacho li kansi shahabahati mbi kabati mga shinda li kansi hadaraja hadaraja inamne kawudu raka wanza abole suala ila amano li sangilo anule watukufanzani karsula tawakati yala demuo wandu wararu yabo wa rambi ya ekarisari lele nile suwale la wili watukufanzani khirna baraka nuri mbushira wani hangi mtipia ina bali kawuli mjula o hawulu ngazi na barabari za hatu na ambia miezi mgikeo wa anwa jioga paswa mtipia kasi na ununu wa daima mgu ya ribuli ya maesha miezi mga jili wa nwalu harumata wabuza mabwade miezi mga unike ununu wa daima wandu wa jihunda o harumwezi tuwa zambe masuri anu na emisiru heze mwadeze makusuri kawo wa jitia zumorgoni Mwenyezi Mungu awasahilishe awanikeze visa kodiho unutswali mwangu wali mgajiti yao wada makusudi ti mwangu abonge Mwenyezi Mungu ari nike bahati njema wandu walona ansi mazaji ya uza kuna mashaka ndele yao marhaba menchi watu kufanzeni watu ngalio ugabili suale la bili zilera lazini wizo watu kufanzeni watu suale kao ilo kan tunjia shatan sujua je mana mapna chokaya renjar mase kare renjar mala beshile la kiatu la hensi renjar mwe dini renjar mwa ya tompira tompira ze rwo iso ka tushinda za rasmishi aba ngeka yiri mana mapna cho ya namna barama chili yo mushwe ni sonar de la rarura de la bili namu se la raru ela bili mana mapna cho nabi ngao ndia boya ya bena ukanambia ula raha na bakinzima boya mbie nabie nabie gerendele kana wakati bacho ukambia wa habari nabie gachoendele baada kaje aliza wadore la bidika lichelo nabie okay ngari kwa biao baada mapinacho Nesualatu Wana mapinacho Kabila wana nesuala la bili Namne kaudo Bila kansi Narinji harima umva uhespor Despor Despor Kwa netabu Gotamba despori Narinji harima espor Ah Ok Nabi Unabi Narujo son tipe oke kipa sala kanti Ika ya harima ekan 2020 Ika waka urelwa Harima nisa Kamerun Komori harima chizinji zaka njema sajisa sharu harumu yobekao ya dashia komori hafanya machi ahedi na Cameroon unabie e machi yero mangavi e ya jambo binabioli urande zisimu za bondo atia e machi yero mabimangavi komorashi nda mangavi ye hashindwa mangavi e ya tia ndobina ndobi ina haribu bu DJ yone ile mare kurone kaziwa baba sali dakika 25 nu komore sara ri sainjia dakika mengomera na bilinga tuzi ile swala hat DJ ngulu job ndo rejeza ile swala kwezi sheleke tsoka mshangwa tuhele ewa njewa masa ndo tuwe ho kare rejeza ile swala wana mapinacho
de kipi ya salakanti biaram iye kipi ya salakanti e mapia kamangavi e wati ya mangavi e ati ya nubi de ekipu ya sarmu ekipu ya salakanti harme machiyo na kameru niyo e mapi mangavi e ati ya nubi nandubi Abu mihazani bedilie na karanti wona ndo bedilie hababi ndo bedilie hababi ata ahashita deja di setori sekanti amushiwe deja irujusa yua diso kinyote deja abonge abu nsujwa ikawu pyango amadami shamimi elera iyo ke di setra a yua lulotsa haba hanu balo munji muhali lini bezara kan charge abu mitoka abazi batsini ndo ndo bantu bachupatsimo abonge makatijano wanadamu wanji Natso sana rejimundo aranzihendo. Natso sana rejimundo aranzihendo. Krono naifanya hasi ya kasina dakika tano ya mruta pala ya jibu ya jibundo ya bianzi hendo wanyasi mbele literari leo nsumwele wala wala mwengweni mandu weza zisabu ayi getumabu zaaya wala mdo weza zisabu Mwana swala lenye mwenyuka ulinzo tuzo finali. Ukaya hakika aba wanalamba. No no no. Ndugu Yesu kanaenda mwalamba afuge. Mungu ni ukaya. Baki dakika ngapi? Dakika mbili za kazi baki. Harima leswala la hapo. Na wika ulizando kaya. Muna jima kinishe, ya nzi hembo. Ha? Mm-hmm. Zeno munga zuka wosto wa. Shango ni mwanzo ya nzi ukaya. Ya ati yandoro. Ewa kwa mbali ya ati ilo. Kama kamwishi ya wawo kabutukosi ule wano mwene mapunacho. Hmm. Gawa natsiku chinike kose ukawa isa wajibundo. Ha? Na munga mahakimu. Na munga mahakimu. Zamu nuka, gawa natuka hila finali. Nabu machi nabu finali. Ameni, gawa natuka hila finali. Ngali zambao ya ukaya mbuna jimakinishe ya nzi hendo. Alafushi komori, pasuna anuwa jidanga nyawa. Gasi komori. Gasi komori. Natiri bihari madogo za makro hiyo natilo yuwa si karti ulaya. Yabala doi hiyo tishi hivi izungu? Hiyo. Doi hiyo shizungu hiyo. Kono mbudu hama bili. Mbudu hama bili. Aigo, wanu gacho kalu tababi okaya hamabia dwe. Wanu wabena nase wazi jao. Mono, mono. Mabia dwe. Holi ho mdu ya jutu wawane soka na mabima hili. Kwa zima. Mazari fwadu, bwe mazari fwadu. Ay, maalicha maeli hile wakabati za luwa wale o. Nejani kawo wikala. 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 Watina hakika tani machinuke mbegu wa fina leswala lini dakika nzima li akaiba karuma leswala mhm swala wikao
li hafili shule mengu sura la hafili shule mengu yao mwanama mustaqim baba walona kubahe na raru baba walikuwa ni chuo wa hata kwanza ni bahe na raru jua ni ah wakati basi kwa ile raru na wala bidra kwa jamu mwanama mustaqim zina kansa na kazi sana na mwanashaji sazikazakifu haizo sila chokati haizo si ondo alona ze ze zala zala ze darubini wangali yao saba isfalali jibulo na sina ni jibulo ndo kayangu pia wajibu shanga wakaula sababu ya manzishi wao wande mwondo orali sio ndo direct makatiano na nyasi warabu wakao na mjua fereshea na ni mwanya si Tuahir Mohamed Kasim na ni mwanya si Fadhili Musa hazina la shikomori na mwele wendo Fadhili Musa wa Abud na ni mwanya si Abel Hassan Sharif unuanwe kao wanziha wachibundo wanzihando na mna imachi ya resheha nane ya utala muwafanya hato wa uanduwa kameruni watia wa wanziha mwono ya unamno kao wahakisho kabuba nusi singa siwa numeru mwaza nungoze kwa tanzihe wa komori bari hato wa kameruni wakawatia Nampaknya woh, wanita so warabu, lagi paraon, kaya sisi kawat za wizan enzima, zejane mungkin beli, lumrutina ini mero, bujau honda ikred dia lazim. Kira dah inu, kira dah inu. Kira boh, kira kira jaminu ya bukan silau, itu silau. Aku merafanya dizon rafanya, aku merambah asyangga buat tabah manjai. Yo, susah harus, yo susah senjia, sekarang susah senjia. Jauh kira dekwa susah lezizima. Kadang cuar zaman. Ingat waktu pakai dah aku. Namun cina zani meru haruma zekomenter, haruma priv, haruma dengi news. Nimanya si Fadil, nimanya Sabel Hassan, nimanya si Tuahir Mohamed Kasim. Namun jua wenamna yau cina zani meru. Ikar asuli minui. Ani 0000. Ya bo. Yomau. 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 Mana mami stakima narbele lespalatu dararu ikau lihuaki. Oh, wan wararu ngar wadidau. Wadidau. Wari wani sewa, shakika apna chumiza kuzinzo. Yewa. Kairendo lini ni kile swala yilo. Narilirar maspor. Sena. Naribam mono hama lini wa mesewa kuwatu ku. Sporan watapalao. Tapalao ba. Watapalao. Narilirar maspor. Watapalao. Watapalao. Sha maspor yego njoka kana hii. Kake njoka na siku. Narilirar maspor. Narilire. Dena mnaio, abalari zambao kana wanukaodo wafuzu wao wachope heni zeni meruza hao amprive. Yali yu. Harumai paji ya mbenoz, ili zekretiza hao zezitilo. Wakaya, yebe haba anu wabwedu na piyangu wachoka ujoka mdo fulani haririze wa imana balo prive. Nizela zambra eche, nazifanyi wa eche. Wange... Wanu hae balba la hema kwa nunga sikoja prepare. Watuwa prepare. Wanu wararuna warandi ukaya na nadie. Wanu wararuna kwa hivyo la raro. Alimida wani wanu wararu chua atake. Preye mwansi. Amo njaro mespori. Njaro mespori. Amo niko zuza mespori. Mimi sati shindiha mimi tuwa madamu. Hakaya maswala. Anzo vari. Mwono. Narendeli yao. Nani. Narendi. Narendi. Dakika sati. Sikobu. Narendi. Suala la rabu. Suala la rabu ikawo nga njiyawu harumawu. Espoli. Espoli. Yawu. Njiyawu kanda espoli. Ok. Njiyawu espoli. Ya honu mjini mbeni. Unabiye. Shiendo. Unabiye. Tena unabiye urdu mwanzie. Ngovano. Unabiye. Urdu mwanzie. Apropia mwe shere yao. Izuma chivikawo zijiru mjini. Nado ekipu ya kiaize. Unambie swalu la imbu shangari la bao. Abese bado yu ya imbu watuli zingara. Unambie ntuize mu ya remeba bukume na marabu nikonore. Yoso ntipi angara tuwao aibu nziru ya kiri yele sha. Mustaki nyama mizu hatu. Karjafa. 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 Mwadriki. Yendi hivi. Yenda hubi. Ngono. Eya munguzi wa tarema manga. Kamonu ya kabunguzi. Wale baka kuntu. Wale baka kuntu. Ya wangi wa ibu. Shamata mehundu hanwajibu. Hanarichie. Bismillah. Ngawa unabie. Ntivuye kipraizemu.
raibu hamba sha arsele ji yaremu kumene mararo bra waka ukazo ali kun tuka kazo ya dotsu cha dotsu ta ene kwa maga ya baki maga kuruni sararu na dakika 208 sararu na dakika 201 ngabuzi ile falala hapo kuruni sepatiwa kuronese patiwa mnatwa chibuha mwemweo mwemweo mbranzi hendo jinuti suhala lilo changu na mama likawa watu mwanzo kange ya vetare ewa kuchodo hii pashilama bahani ya kuchodo hile ngea le suhala latu la limu unambie usiku yani ya ulele dati ya luha ya kinaswala izemu ya tabazizwa ya kipuni konori ha mabi mabi ya njitilwa kumena mangavi ya kautujwata ya rengwa mangavi Nyabonga fikiru kaya. Nabonga wakarwe machiyo kwa nosu kutuza mba. Kwa nosu kutuza mba. Kwa nosu kutuza mba. Kwa nosu kutuza mba. Mwaja limu. Mwaja limu. Mwaja limu. Mwaja limu. Mwaja limu. Mwaja limu. Mwanya sifadhili kwezi. Mwaja limu. Mwaja limu. Ngaranja wa rume spori. Ngabwezi hai. Onate ya kumo ili shindwa. Nomisu kuti mzamba. Mwono. Machi ya kumo ili sore la vili. Oyanji ya rume manama. Shaka basta. Anjabdato. Anjabdato. Machi ya kumo ili. Rishidwa nofadhili ujibu mwema aswa mungu hikima ujibu wanzi hango makinifuka ya makinifuka ya ngamdua ruma espori espori de hali hiyo ngabo ushinda na ushindwa nge yabo revira rume siyasa sukwa heze voti ilo udo kwa kula ndo vila bilifala kene mungu tsamba egweka nzima ee mdo vina ndo swalela vili wanwa jibu nina lazimu le swalela raru le usiku ya ndile dati wakema chia ize muna konori Ize mwari mwari mamangabi, ea munguzi wata, ea ringwa mangabi. Zono uwekaa ori zienshi. Koronese kazi wanga endeli yao. Hala, suwe. Zuki wangu tuwe ya nzahabula toa. Abala sani wa habiso mwono. Ajuso mwono. Haba katutu ya ingu ya. Haba katutu ya ingu ya. Fadhuliba ya ambaza na uwezo kana subutaza ambe. Mwana wapunacho, kamili ya babo zedatika. Kazenda ono no. Kujapa kabla chuo kwenye na wakati mwingi wa bulatsa boliho unga wanduka wala kujafungua. Abange kana bulatsa hivi ya wanduka wodo lewa zima na siri yangu yokuaya ibarra maji hatua hii imbakian rini kane bahati habu makane hamu yokuaya inga bacho kanzia buho inga bano kanzia buho lewa bia nukaya kasi wano rifani zoe mji biani abange ritoa zeni mero zahatu risari rini kani zoe wajau gato shukuri manamsho hatui kwa wajia na hamba zero kuzinu hatuori. Juliza ukayari mzahe Harichuhali Ranzari mfumbuwe baamu Nena mneka hudu harichilia Hambari timudhukuru Abange ezilada zinu izo Gani mjuliza unyo kaya Haina mdu baamu Wanukau njina hamu Rowaze wa hatu Talajaza hatu Mashaba ligu kawo Wachipanga Harimama zama ikawo Uhanza maendeleo Ya ukaya Ngasina wakati mshashi waribakia Abange Barna maji inu Imkana tizani Ngarubu mnyezi mgo rishideri wa sulishe ya amana tula senani usikuwa hindu hanza hiru mlamin wa mnyezi mga lujeli ya rifunge matava zima nani mnyezi mga juri ni kabati njema zenuwa wizu zishindezi kenjema etuwa hiru abonge mblati jofikiru kana ujua borulova nuri halise sonti pia harima ye paji mblujua ya nziha mblujua ya nziha prive zeni meurirtuwa alimorena dunia ngarujo kane feibano ngarujo sana ranzihini mbikaudo rijo rigoja ili zenuwa zishindezi wa suliha unro Hasala masalimina. Watufanzani, zidakika dakika mbine za kazi. So hende na kuba, zidakika, onge. Ngaritsongo mshiliani. Sinyongo. Debaki yoyo zero kwa wazimu jiji mwanamke na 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 m
zirgo isaganya kada uwa uwa tsigwa ka harimwe deba itishoka hama banu gabojaza banu bujazizo kama ndoangalia abantu babihaze ni mero sorti niwaze kre abahayi kejabwa amanga giwaji kuri ngumbuwe bajawu kumanya sifadhili bikao eulunge masala ya ndondo ndondo ihajailia joanyanya ukaya heta bwa mwenjewe kaungiyo kaya kredi ya jotiniwa hazanzia wanwe kaja rumamu hatuanzi hawai yudi mana wekao ngu wajibu remboshe le marahaba hawe ya kaya ekredi ya jotiniwa shahata mani wekaya heta bwa mwenje riyundena mna ya usanganya ili temafura mafura ili masuala inele ya wo manyasi fadhili nga roboshe le marahaba mungu tujailia tena urijue hali neze habari za hee ya hidi okazion tipi ya wu kama mgoni le suala li nu anuwa jawe o response sha bila shaka homutudala nzengi zonzilo ah o ngatuka urudiri litara jamu wajau ili mawudu litijuze siwa kama nukiri mbraka nsi tengweni halila wanuwa ashida nao mbraka kajila tarehi hae yonzi wote yonzibu abangeye kila demoze rwuzi ni urdula mwambabia zitua banu releke zambabi zenyu wengwe ile mawudu mbrachoka tiba hanu hamloka mbrachindwa mbrata fitu mbrata wangee zio mwe mwezi ruka wo ya lazima rudu hashirisha na babi ile la mababe za vira ya wo mwana wa mustakima dakika nzima wa nusu mfande ya kaibaki ili ile swala ile ri kazakif sha hata mpaka da ba haima majabunga jo menji kanga mwamba 10 na maranda 10 na manane 20 ngabo atsamba a ngizwa ibotso zamba abo chukirike wangu ajua wesha heke nyume shaka zwa biye kwa biye kiamo kwa tujua siri zamba siri zamba karishindo kasiri ritadio siku ila sha tasa sina sina bo sina yeri azinga sina ze mvuku yeri fa azinga sina ze mvuku oh ilikuwa oz ilikuwa oz sha ritabi sha lele kuntu kukula utsunga utsanga utsunga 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 hati matara ano zeruka chakanya dakika kongeliwa ya wu kana isekansi isekansi zida kansanu rakaza na mwana suwala linu lisa zikansi da kansanu shahada hati ndi kabati mdashinda jibule suwala wa mustakima msujua uhara msujua nguwa rovu ya ngaibu ya wu mwana wapu na shura chalisika wakati ya wu miyadi harima suwali kawakata jibule ya wu miyadi si uwechoka si uchibume wawu ila shaka wangia tapakada watkufu na juti ya talikima nupangu hatu kabla ya hali ya chatia tariki wanu ngarjo sabiki na limeheze ntosa za heshima zahani kwa matsawa ya kila zimanani wacha ulili mwambia ni hawa yokaya barama chini hatuna nyi ya hentuwa hili impasani mdiri ume hili aladhim gasi wanu gasi mibia hanu haina zidru zifani ya mziki ya njimanani njo urambia gasi wanu hawa nge ali mwambia ni ukaya arjo jiviwa kahenye mbikawo dojo ligoja ijo lifanya uchisa ijo lifanya sheo ekari mdukurubanu iliri wanese ila sheo shatu nae iliri wanesokana wa imbe kawo maudu gado subutiri subutiri heba anu rewambiyo kana mfulani baragasi na rogo fulani abange sheka mdu wano kaa ayo no wika uka cha hazitoju lo kaya tifanjao ngasibani urtoze nimero ganyi na nafasi kakza karansisi 2308 nimero ya hangu ya kaya apeli le kaya whatsapp mungu ni parisa kakza karansisi 2308 waru miyawa yehuri yuhi haruma ya 363 43 43 mungu jojua ya ripare kazi za apeli sharanziri lwa naipaj mungu jojua rongoze ujujua rongoze ilasha amprive ili irishi nirjue uyezila tatigune za yu suara za abangi hata mpakada ya watifanzo na tu gajuti ya talikibano na karna ujua aritsoti ya taliki rahare jarenga kutosa za ishima zinu wa razini kwa kazi razini kei mudiri amba wa hei pajinu rahaya rindumisha hae haina panu waji unda o nizi mgajirie kengwa mitsa ulo wa daima waja u rigushirie haina mbika uji hundu harma tabu za uziru za maisha nizi mgasa hilisha maisha wajilo harma bahu za tabu za mabani harma ima juga ziru nizi mgao ni kenu wa khayu walona hamu za hunda toma ya hundunia yani yon hamu ya wana Mwenyezi Mungu akusudie wao anzungu waje Mwenyezi Mungu wanyiki anzungu waume pia riombe yeye sivyo hizo Mwenyezi Mungu achilie riki mbali mwa Afrika wao dua tu sana yule madhali hawa mwezi huu kwa hanza hilo bila amini hata mpaka ndio watu wafunga tu na nahari mpango hamada wenu zile hamada zenu jamaa kama wapenzi asante.